أَتَرِيَ مداو يقول ليفيا كوامتو ناقو جمين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صفزات جيما نزاكم ونزمونكم تكوفوا مولا في وفئون بفئوتا القائل في كتابه الكريم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة إن الله يحب المحسنين كوامعنا mwenyezi mungu anasema katika kitabu chake kitakatifu na wala msiitumbukize mikono yenu katika mangamizi tendeni wema kuwani hakika mwenyezi mungu mtukufu anawapenda watendao wema na shahudia kuwa hakuna mungu mwingine awabudia kwa haki isipokuwa mwenyezi mungu mtukufu peke yake hana mshirika wake na nina shuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu muhammad muhamad ni nimja na mjumbe wake ewe mola wetu msalie na umbariki weye na jamaa zake na msahaba wake na kila atakaye ufuata mwongozo wake kwa wema mpaka siku ya ama abd na baada ya utangulizi huu hakika mwenyezi mungu mtukufu amemtofautisha mwanadamu na wanyama wote kwa akili ambayo ndiyo sababu kuu ya kupepeshwa majukumu na ni msingi wa fikra na mazingatio na uzingativu na mwenyezimungu mtukufu ama wakemea wenye kuipuuza na kutuipa haki yake niima hii ya, hi ya akili anasema mwenyezimungu mtukufu afala taaqilun je hawazingatii naanasema mungu mtukufu pia afala ttafakarun hivi nini hamfikiri na nasema mungu pia nawala hawa yaelewe isipokuwa wenye kujua wama yaqiluha ila lalimun na anasema mungu tena na hakika tumikubainisheni nini aya hizi ili mpate kuelewa قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون ولقوله أيضا إن في ذلك الآيات اللي النهي حقيقة كتك آية هايو نألامك ويني زنجتيا ناكو أنييكا نمونيزو أمريهيمو حسن البصري ألي كما أكيلي إنجلي كوا إن أوزوا باسيواتو wangi iwekea thamani ya juu mno ajabu lioje kwa yule anayenunua kwa mali yake vitu vinavyoivuruga akili na kwa kuwa akili na fikra na utambuzi vina nafasi yake ya juu katika uislamu sheria tukufu ya uislamu imezungaisha akili zio za aina mbalimbali za kulinda akili hiyo نكوهيبيو الشريهي, إكهارميشا كيلاكي توكناتشو إزورو أو كوندوشا فحامو ناؤو تنبوزي أمبابو ونسيمو منزمونجم توكوفو. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأذلامو رجسٌ من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنم ليو آميني بلا شاكا وليفي na kamari na kuabudu masanamu na kupiga ramli na uchafu katika kazi ya shetani basi jebusheni navyo ili mpate kufanikiwa na sallallahu alayhi wasallam alisema pale anatoa ahadi ya utiifu kwa masahaba wake alikuwa anasema ubayikum la anla tushrikuu billahi shaya ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تزنوا ولا تسرقوا ولا تشربوا مسكرا <applause> كوا معنى كسويري نينا كوبين يا هادي يا أطيف كوا امسم شريكيشا منزمونك تكوفو نكلا نوالا نفسي يوتا امبايو منزمونك تكوفو امي هارميشا كوي اوى اسي بكوا كوا نوالا مزينيفو. msiipe nawala imsinwe kileve chochote na, na, na kauli yake mtume alaihi wasallam msinwe kileve chochote akatumia neno ampalu linajumuisha aina zote za pombe pila ya, kaw, ya kujali majin, majina yake na hakika mambo yalivyo vinavyoambatana katika uharamu ni vyote vinavyoiondosha akili kwa njia yoyote ili iwayo iwe kwa kunwa kunusa au kwa kujidunga sindano na mtume wetu lawaalm aliweka msingi thabiti usiobadilika zama sehemu au watu msingi ambao unabainisha wasifu ambao unaingia kwenye pomba au aina zote za uleve akasema mtume sala llahu aleh wa sallam, kila kilevi ni pombe na kila kilevi ni haramu na yeyote atakayikunwa pombe hapa duniani kisha akawa hajatupia basi atanimua pombe na peponi siku ya mwisho na kuanzia hapo tunaona kuwa pombe inakusanwa ina kila kinachuliwesha pila kujali majina mapya wanavyoyatumia watu katika kuviita vilivila vivi vilivye hivyo ni vya majimaji au vikavo kwa kuwa tu ndani yake inapatikana maana ya uharamu wake ampao nikoliwesha anasema mtume slallahu alhi wasalam kingi kinachoelewesha pasi kidogo chake ni haramu na anasema mtume mtumi salallahualihwa salam watu katika umma wangu wataendelea kunwa pombe na wakaita kwa jina yaliyokuwa ya jina lake na kwa kuitilia mkazo adhabu ya kila anayejiongelea pombe kwa kutaka kunwa kuiuza au kutengeneza anasema mtume sala llau alia salem mwenyezi mungu mtukufu amilaani pombe na minuaji mwake na umwenyeshaji wake na muuzaji wake namnununwaji wake namkamuwaje na mkamuliwaje na mkamu pombe yake nampepaji na mpepeshwaji na, na anasema mtumi wetu sallallahu alihi wa salam mtu yoyote mwenyezi mungu mtukufu na siku ya mwisho basi asikae kwenye meza ambayo pombwe ina nyeyo hakika ni kwamba uislamu ulipoharamisha madawa ya kulevya ilifanya hivyo kwa lengo la kumlinda mtu na jamii kwani mazara na maangamizi yanampata mtumiaji wa madawa ya kulevya na kwa athiri vipaya usalama wa jamii kwa wingi kwa mfano pombe hoondosha akili na hoondosha hepa ya mtu na unguana wake na huishambulia haya na bwana wetu abu bakr radhiallahu anhu yeye mwenewe alijiharamisha pombe na hajawahi kwinwa katika zama za ujahilia na sababu ya hatua hiyo ni kwamba yeye alipita kwa mlevi akamwona mlevi huyo anaweka mkono wake kweni kiniesi na anausongeza mdomoni mwake na akikuta kuna harufu basi ataepukana na kiniesi hicho moja akasema abubakr hakika mtu huyo hajui anachukifanya na akaamua kujaharamishia pombe jambo hilo ni wakati wa zama za ujahilia na katika hadithi ni kwamba abubakra aliulizwa katika jumuka wa masahaba anapoulizwa juu ya umuhimu wa maji alisema hakika uislamu unaangalia maji kama ni utajiri wa kitaifa watu na katika kuyaapa maji umuhimu mtumu wetu sal llahu alihi anasema chimba kisima cha maji hakuna mtu kiumbe chochote katika majini au binadamu au ndege kitakachukuniwa maji hayo isipokuwa mwenyezi mungu mtukufu atamlipa malipo yake siku ya kiama na anasema mtumi slaalh wasalam kwa upande wa umuhimu wa maji duniani mambo saba nja huendeleya kulipa wanamola wake baada ya kufa kwake akiwa kaburini yeyote atakayifundisha elimu yeyote au aliusafisha mto au alichimba kisima au aliyipanda mtende au alijenga msikiti au alirisisha msahafu au aliacha mtoto wa kumwombea msamaha baada ya kufa kwake namwisho hakika sisi tunasisitiza kwamba uchafuzi wa maji na utumiaji mbaya au koto ya tunza ya sura za ufisadi na mwenyezi mungu mtukufu ampapo anasema wala tufsidu fi lardi bada islahiha na wala msifani ufisadi katika arzi baada ya kuirikibisha hiyo kila toni la maji linalingana na maisha na ni sawa na mali yenye kuinua maisha na kwamba kulipoteza au kulitumia vibaya kuna maana ya kupoteza nyenzo muhimu ambazo lazima zihifadhiwe kwa hiyo sisi sote tunapaswa tushukuru mungu kwa neema hii na kuilinda kwani kushukuru kwa sababu yani ima hii ni sababu ya kudumu kwake na kuongezeka anasema mwenyezi mungu mtukufu na alipoizania mola wenu kwamba iwapo mtashukuru pasi nitakuongezeni ewe mola wetu zilinde nchi zetu na wananchi wetu na vijana wetu na majishi wetu na ulinzi na يا اسلامى نويبوشى نكيلو اوفون بايا نمويش وداوايتو ني الحمد لله رب العالمين